man in Litein town, Kericho County, has police officers from Litein Police Station of Laxity in dealing with the proprietor of Red Sea Petrol Station claims his business premises has been targeted by burglars for the past 3 years and police are yet to arrest the culprits. Abdulkadir Abdulahi says the latest incident happened on Friday where robbers made away with more than 300,000 shillings. Wanaingia petrol station kwa kila ikichao usiku wala mchana. Tukienda kupeleka ulalamishi kwa police station kuna usaidizi wote ambao tunapata. Kwa vile sasa hivi mimi naongea niko na OB zaidi ya 30. Wanaweza kuwa umeshika mhalifu lakini wanaachilia pale pale, wanachukulia hata kama ni 1000 2000 na wewe huna haki. Kuna magari ya private robots ambayo wanatumia kwa mambo zingine ya shughuli yao ya private. Wanakuja wanajazia hapa mafuta. Kiwaelekeza ambayo inachukuliwa watu wote. That the county police command to appoint independent person to investigate into that allegation. So and the file has been completed. It has been forwarded to the police commander with the allegations. He will even write even to IPOA. So that these cases can be investigated.